Ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika mfululizo wa masomo ya mwongozo wa kujifunza Biblia, leo ikiwa ni Januari 18, siku ya Jumapili. Ni katika mwendelezo wa somo hili la 4 la robo hii. Mada ya leo inasema mfarakano huko Filipi. Soma wa Filipi sura ya 2 aya ya 1 hadi ya 3. Ni mambo gani yanaonekana kuwa yamesababisha mfarakano ndani ya kanisa? Paulo anapendekeza nini kama suluhisho? Lazima ilikuwa ni jambo la kusikitisha sana kwa Paulo kuona kanisa alilolianzisha na kulipenda sana likiteswa na ushindani na kumezwa na magomvi. Anatumia lugha kali sana kuelezea matatizo hayo. Kushindana ni tafsiri ya neno la Kiyunani eritheia lililotumiwa awali katika Wafilipi 1 aya ile ya 17 kurejelea washindani wa Paulo wenye ubinafsi huko Rumi walioazimia kujikweza badala ya kuendeleza kazi ya Kristo. Kushindana ni miongoni mwa matendo ya mwili, Wagalatia 5 aya 20. Na kama Yakobo anavyoelezea, maana hapo palipo wivu na ugomvi ndipo palipo machafuko na kila tendo baya, Yakobo 3 aya 16. Neno la Kiyunani la majivuno limetumika hapa tu katika Agano Jipya, lakini linaonekana katika maandiko yasiyo ya kibiblia kwa maana ya kiburi cha wazi na kuwa na hisia ya kujikweza. Paulo anatumia neno linalohusiana sana katika kuwaonya Wagalatia, tusijisifu bure tukichokozana na kushindana, Wagalatia 5 aya ya 26. Ona masuluhisho ambayo Paulo anaorodhesha kwa matatizo haya. Suluhisho la kwanza, faraja katika Kristo. Paulo anatumia kielelezo cha Kristo mwenyewe kama motisha yenye nguvu. 2. Faraja ya upendo. Yesu anafunua upendo wa Mungu na anatuamuru kupendana kama nilivyowapenda ninyi, Yohana 15 ya 12. 3. Ushirika wa Roho. Kuwepo kwa Roho Mtakatifu kunajenga uhusiano wa karibu wa Kikristo kama ule ulioenea katika kanisa la awali. Matendo 2 aya ya 42, linganisha na Wakorintho wa pili sura ya 13 aya 14. 4. Upendo au huruma. Tunaona sifa hii ya kiungu ikidhihirishwa mara kwa mara katika maisha ya Kristo. Tazama Mathayo 9:36, Mathayo 20:34, Marko 1:41. Na kuelezewa katika mifano ya Msamaria mwema, Luka 10:33 na mwana mpotevu katika Luka 15 aya 20. 5. Rehema. Sifa hii Yesu alionyesha kwa mfano inapaswa kuonekana pia katika maisha ya wafuasi wake. Luka 6:36. 6. Kuwa na nia moja, wenye mapenzi mamoja, wenye roho moja, mkinia mamoja. Taswira iliyoje! Ni vigumu kufikiria jinsi ambavyo Paulo angeweza kusisitiza umuhimu wa umoja kwa nguvu zaidi. Kama Paulo atakavyoelezea, nia tunayopaswa kuwa nayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, Wafilipi 2 aya 5. Huo ndio mwisho wa tafakari ya somo hili siku ya leo. Mungu awe pamoja nasi sasa na hata milele. Amina.